Gavana wa kaunti ya Baringo Benjamin Cheboi arithishi ari itura inile ya Kiamunyi mushini wa Naikuru kuria ugite kiajiriria kia unyamuyo wothe uria uracungiriria mwanake uyu gukua ni wetia wa mahaki noguo no nginyagia maabitha atano wa uramati wa mititu aria maraikirio ngono makuithio murigo na thitango cia njuragano. We have what we call community forest associations. Farmers as traditionally have been provided with an opportunity to cultivate and to plant trees. We are very saddened that this incident had to happen, leading to the loss of a young child, whose school-going child, a form 3 boy. Cheboi arithie muthenyo mwe thutha wa ikaria wodi ya maji mazuri county ni ya Baringo gutafania mururungano. Twita ikaria maji mazuri twina ruo ruo rwa mwana ruo rwa muciari wa guciara mwana ukarera agacoka ukakuragwo uguo nitu akashifu ndu cio atongoria makinyiterera ni megutigirira kihoto kia mwana uyu ni giakinyirwo na hii maskari ya KFS hii si kitu ati tokeo la kwanza. Hapo 3 years ago ilifanyika kule Sinende upande ya Kabiet, na waliweza kuumiza kijana moja hata wakamkata na panga, na wakati fulani pia walishawahi kule Kabiet pia kupiga risasi kijana moja, lakini kwa ile uoga tu ya community wakaweza kuficha hiyo. Lakini kwa hii imeenda sasa baka ameua mtoto wa form 2 form 3. Hado ine hasheshen ya Inoro TV kuma kauntine ya Naikuru. Leto wale ya kwane Robert wa Maina.